Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza barafu za maembe. Kama mnavyoona hapo nitatumia hayo maembe. Sisi kwetu tunaita haya maembe nyonyo ama maembe ngongo. Comment hapo chini jina unalolijua la haya maembe. Nimetumia maembe ambayo yameiva kama mnavyoona hapo. Sitayamenya maganda bali nitakatakata tu vipande ili niweze kuyasaga na blender, kwa sababu nitatumia blender kuyasaga ya maembe. Kama mnavyoona yameiva vizuri. Kwa hiyo nitakatakata vipande kama hivyo nitakavyoonyesha hapo, ili niweze kuyasaga vizuri na blender. Kama blender yako unaona ni nzito zaidi, unaweza ukakata vidogo zaidi yani hapo. Baada ya hapo utaweka kwenye blender. Ukishaweka kwenye blender utaongezea na maji kidogo. Mimi nimeweka kama kikombe kimoja cha maji. Alafu utayasaga. Yakisha sagika kabisa vizuri utaweka pembeni kwenye bakuli. Kama mnavyoona hapo ni mazito, kwa nitakachofanya nitaongezea maji. Jitahidi unaongezea maji masafi, kwa sababu hizi ni barafu. Ukimaliza hapo utazeka tu kwenye freezer, alafu utakuwa ziko tayari kwa kula. Kwa hiyo tumia maji masafi. Baada ya hapo utachanganya vizuri kama mnavyoona hapo, kwa sababu ni nzito, na kama mnavyoona haya maembe yana kamba. Kwa hiyo nitakachofanya nitaongezea tena maji kidogo kwa sababu ni mazito mpaka hapo. Alafu tutachanganya vizuri, alafu nitayachuja kwa sababu haya maembe yana kamba. Ukishachuja hivyo vizuri utapata juisi sasa kama hiyo. Isiwe nzito sana na isiwe nyepesi pia sana. Baada hapo nitaongezea vanilla. Unaweza kuweka ka flavor chochote apart from vanilla unachopendelea, lakini nimeweka vanilla kijiko cha chai, alafu nimeweka nusu kikombe ya sukari. Utaonja pia kama ladha yake iko pale ambapo unapendelea. Kama unaona sukari haitoshelei unaweza kuongeza. Kama unaona ni nyingi zaidi unaweza kuongezea kama maji kadogo. Baada hapo nitaweka kwenye hivi vifuko vya barafu. Alafu nitafunga kama mnavyoona hapo ninavyoonyesha namna ya kufunga. Unaweza kutumia ile mashine ya kuchoma ama unaweza kufunga tu kwa mkono hivi. Utaonyesha nyingine. Utaviringisha vizuri. Alafu utafunga. Baada hapo nyingine nitaweka pia kwenye hivi vikopo vidogo. Kama una vile vya bati ama una vile vingine, vyovyote vile unavyopenda kuwekea barafu zako unaweza kaeka. Nikatumia vijiti, nitawekea vijiti vidogo vyembamba vya hivi, ni vijiti vya vile vya kuchomea nyama. Nimevikata, vinauzwa packed nzima dukani kwa 1500 au 2000. Kwa hiyo nimevikata nikaviwekea tu kwa hapo juu. Alafu utaigandisha kwa muda wa masaa 8 ama zaidi kwenye freezer. Baada ya masaa 8 kama unavyoona hapo barafu zako ziko tayari. Na hizi barafu hizi zingine ambazo nimezika kwenye hivi vikopo, kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba hazitoke. Kama unaona hazitoki unaweka tu kwenye maji kidogo, afu unatoa, zitatoka vizuri tu. Usiziache kwenye maji, unaweka tu kidogo hivyo.
kama sekunde chache alafu unatoa. Pia nataka nionyesheni jinsi barafu ilivyokuwa laini, ni laini kama hivyo mnavyoiona hapo na ni tamu sana. Comment hapo chini ungependa kula barafu ya tunda gani. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.